Mrembo, nasinzia nikikuwaza. Oh, miaka rudi miaka nenda. Miaka rudi miaka nenda. Windole, neighbor nimeingia hapa. Alikuwa anataka tujuane. You know, vile tajengana. Yeah. Suka mtuku wangu ataka sikikova. Mindo naishi hapo. Kando yako. Mtu unafanya nini hapa? Nilikuwa nakutegea. Najua mimi nimekuwa nikikungoja sana, nataka kukuona haki. So like, uko aido, hadi unangoja hii time yako ya kutoka. Tusha notice time yako kutoka. Baby girl. Na sinzia nikikuwaza. Na suandele kusinzia hapo. Ati unaishi wapi? Naishi hapo, mindo neighbor wako. Mindo neighbor yako. Naishi kwa single. Unataka tusaidiane aje? You know. So like mimi nitatoka kwa single niingia kwa single, man. Umekosa kazi bro. Aish. Tu una suggest aje? Haiwezi. So hatuwezi. Wewe akili yako tu. Umaskini yako ni kati ya maskini. Sasa hata unaona hapo. Let's talk what tunaenda hapo tutakuwa tunadu. Okay. Uomoke. So mean nila kuombea uomoke, ndio at least nikukatie ukiomboka. Oh, so utumie do yangu. Oh, anzi. Sawa, sawa. Okay. Sawa. Okay, uomoka utanishow. Sawa, nikiomoka na kushow. Wewe. Sana make sense. Za katia mtu aonge sense. Acha mwenye do uomoke. Sina do na yana do. Sasa tunakatia na nini? Amonge sense. Na sinzia nikikuwaza. Oh.